Mchezo utakuwa mgumu na ni hatua ambayo natazamia Simba wafanye vizuri, kwa sababu nakumbuka ule msimu wa kwanza patokeo awesome, walifika mpaka hatua ya robo finali. Nafikiri target kubwa ya Simba angalau hatua ya makundi, kwa sababu walivyotolewa na UD Songo kidogo ilikuwa fedhea, na mambo mengi sana mabaya yalitokea ndani ya klabu ya Simba, kuna watu walipoteza kazi. Kwa hiyo nafikiri wanatazamia kufika angalau hatua ya makundi, then baada ya hatua ya makundi kitachotokea huko baadaye inaweza ikawa kama bonus. Kwa hiyo mimi nategemea Simba wa dominate match kama hizi, ifike wakati ni kama taifa, hata ninapoongelea labda timu ya taifa ama vivirabu vyetu, kuna baadhi ya mechi na baadhi ya timu ambazo tunacheza nazo, ifike mahala kwamba tuoneshe ule ukubwa wetu, ni kama vile Simba wanavyoona ni wakubwa sana. Kwa ni mechi ambayo yes itakuwa ngumu, lakini kama Simba wana malengo ya kufanya vizuri, hii ni aina ya mechi ambayo inatakiwa apate matokeo chanya, kwa sababu ukishindwa kuvuka hapa manake hatua ya makundi ufike. Usipofika hatua ya makundi, kuna maswali magumu sana yataanza kuulizwa kwa benchi la ufundi, kwa wachezaji, pengine hata uongozi wenyewe, kwa nini wameshindwa kufika tatu ama kundi. Kwa hiyo minimum requirement ya Simba katika mashindano msimu angalau hatua ya makundi, pale sasa ndo tutaanza kutenganisha sasa mafuta pamoja na maji, lakini natazamia hatua ya makundi ndio iwe minimum requirement kwa Simba kwa msimu wa Champions League. Itakuwa ni mechi ngumu. Watu wa Zimbabwe wanajua mpira. Tumeona hata wachezaji wengi sana wa Zimbabwe ambao wanakuja hapa nchini, Prince Dube, Kamusoko, Donald Ngoma, Chirwa, ni jinsi gani walivyokuwa na performances hali ya juu sana. Na hata tukiangalia Zimbabwe wenyewe walivyocheza katika AFCON iliyopita kule Misri, tuliona walikuwa na wachezaji wazuri sana kama bili ya timu moja hapo, na hata Kamusoko alicheza. Kwa hiyo wana wachezaji ambao technical wako vizuri na watawapa Simba mechi nzuri sana. Kwa hiyo ndo maana nasema kutakuwa na ugumu wa mechi, ila ugumu wa mechi ndio mkate na siagi wa Champions League. Kama unataka kupambana vizuri lazima utakutana na mechi ngumu. Inategemea homework ambayo ameifanya kwa Platinum, ajue labda ni timu ya namna gani, wanacheza soka la namna gani. Hiyo ndo kitu muhimu sana, kwa sababu huwa tunasema players make system, wachezaji ndio wanaokufanya utengeneze system uwanjani, lakini pia mpinzani wako anaweza akakulazimisha kubadilisha aina ya mfumo ambao unataka kutumia, na unakuwa ugenini, unafikiri labda watacheza aina gani ya football, na wewe pia uangalie wale wachezaji wao hatari wako ni wakina nani, nguvu ya Platinum iko wapi na udhaifu uko wapi. Hiyo ndio ambayo inaweza ikamguide kocha aamue kwamba atatumia aina gani ya wachezaji na aina gani ya mfumo. Mfumo ambao atakuwa anataka kutumia, wachezaji gani ambao wanaweza wakakidhi mahitaji ya ule mfumo. Kwa kama atacheza na washambuliaji wawili mbele, inategemea ameona nini kwa Platinum. Kama ataendelea na striker mmoja na viungo wengi, inategemea ameona nini kwa Platinum. Ilimsaidia sana alivyocheza na Plateau ya Nigeria, mechi ya kwanza kushinda ugenini, na ndio maana hata alivyokuja hapa Dar es Salaam kwa ile sare, of course unaona, kwa sababu ugenini alipata matokeo chanya. Kwa hiyo labda anaweza akataka kwenda vile vile kama alivyofanya mechi na Plateau, kwamba aende ugenini aweza kenda arudi na mtaji mzuri huko Dar es Salaam. Kwa hiyo inategemea amefanya homework kiasi gani kwa Platinum FC, nguvu yao iko wapi, udhaifu wao uko wapi. Iko ndicho ambacho yakuwa kielelezo cha yeye sasa uwanja wa mazoezi ataenda kutumia approach gani.